Tena kiongozwa na DL na jamii yenu, waheshimiwa wetu gavana, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs na wale wote ambao wamefika hapa kutoa heshima za mwisho kwa Gugu, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Chamge. Asanteni sana baba wetu askofu, hata mimi nimefika hapa kama rafiki wa hii familia kuja kulia na hao pamoja na kuja kutoa heshima za mwisho kwa huyu mama Helena. Wakati ya majonzi, wakati tuko chini, ndio wakati ya marafiki kuja kusimama na marafiki zao. Kwa hivyo nimekuja kama rafiki wa familia, pia nimekuja kumwakilisha mkubwa wangu, kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye pia amenituma na risala za rambirambi ambaye nitasoma nikisema machache. Mimi niseme ya kwamba familia, poleni sana. Nimefuatilia kugonjeka kwa huyu mama tukiongea na rafiki wangu DL, na mimi nataka niambie familia pongezi kwa vile mmeshughulikia huyu mama wakati wa shida, na hapo ndio mtatoa baraka. Kuchunga wazazi ni kitu ya maana sana. Pia nataka nishukuru kwa vile hii familia imekaa pamoja. Boma kuwa na mama wawili sio jambo rahisi. Kwetu mzee wangu alikuwa na mama wawili, mama wangu alikuwa mdogo na ilikuwa matatizo. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Haikuwa rahisi. Wote wameaga. Sasa mimi niliweka familia pamoja, watoto ya mama mkubwa, mdogo, tumekaa pamoja. But it was not easy. Kwa hivyo tunasema kwa hii familia pongezi, that the two mothers lived as one, watoto pamoja. Hakuna hata mtu najua mama huyu ama huyu. So hiyo ni mzuri. DL umesema ya kwamba mamako ndiye alienda kutafuta mama mdogo, na umesema hata sisi tujaribu hiyo. Mimi sitaki kujaribu hiyo. Inaweza kuniletea matatizo. Pale kwetu ni ngumu kidogo, sijui hapa. Kuenda kutafuta mama akuje kukaa pale kwetu ni ngumu kidogo. Mimi niseme it is good to stand with friends. Urafiki ni kitu ya maana sana. Na hii dunia yetu tunakaa, wakati ya kujua marafiki ni saa ile huko chini, saa ile huko na majonzi, saa ile huko na matatizo. Saa ile wewe uko juu, marafiki ni wengi sana. Saa ile huko na kitu unaweza pea mtu, marafiki laini mrefu. Lakini ukiwa na shida, ukiwa chini, umeifiwa nini, marafiki wanakuwa wachache. Kwa hivyo mimi vile nimelelewa na wazazi wangu, na nikiwa pale kanisani nimejifundisha kukaa na marafiki na kusimama na hawa wakati mzuri, wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati ya matatizo. Kwa hivyo DL and your family, we start together and we have come to say we are together. And don't worry my brother, usijali. Kama hiyo shida kidogo matatizo iko Mungu mbinguni. It's a God in heaven. Na Mungu ni wa maajabu. Na kwa kila wakati, wakati ya majaribio, wakati ya shida, anaketi kwa kiti chake cha ufalme na kutenda mema. And our God is a just God. Umefanya kazi mingi sana, umenileta hapa kujenga kanisa, umesomesha watoto, umeandika watoto wengi. Hayo yote Mungu anaona na anajua. Kwa hivyo wewe tulia, sisi tutakushikilia pahali tunaweza kulingana na uwezo wetu, lakini juu ya hayo iko Mungu mbinguni, na Mungu ni wa maajabu. Bishop, umetuhubiria vizuri sana na tumeshukuru sana. And I want to thank you always praying for us. We don't take it for granted. Nimefurahi sana kusikia ile makanisa tulikuja kujenga hapa imekamilika.
na washirika wanaendelea. Tukipata nafasi tutakuja kushiriki na hawa. Mimi sitaki ni sidishe kutoka hapo, yangu ilikuwa tu ni kusema pole na kusema ya kwamba tuko na hii familia, and our friendship with this family surpasses politics. We'll be friends today and years to come, minus politics. Najua kuna watu wengine wanaweka hii siasa kama ni kitu ya maana sana, that they forget about friendship. When President William Ruto faced a lot of difficulties, akakuwa na matatizo mengi na shida mingi, watu wengi sana walimtoroka. Mimi Rigathi Gachagua nilisimama na yeye mpaka akaketi State House. That is the kind of a person I am. Na mimi bado badilika, ni ule ule. Sisi ni watu ya ukweli. There are many friends. Those who promise friendship and those who have practiced friendship. Those with a proven track record of offering friendship when it's most needed. Sisi tunapuanga hapo. Na mimi napenda hii watu ya Nandi, watu ya Samuel Koitalel, na watu ya huko kwetu, watu ya Mau Mau. Sisi hata kama damu yetu inachamuka haraka, sisi ni watu ya ukweli. Sisi kuna mnajua wa Nandi? And I really love the people of Nandi. Mimi napenda nyinyi sana. Na urafiki yetu na watu ya Nandi is beyond politics. Our friendship with Nandi people is informed by a common history ya kukataa kunyanyaswa. Wanandi ndio waliambia mzungu wa kwende 1905 to 1907. Alitaka nyanyasa Wanandi akiwa na bomu, akiwa na gruneti, akiwa na buduki, akiwa na ndege. Wanandi tu wakiwa na mkuki na imani wakafukuza mzungu wakahamisha yeye. Na sisi kwa pale kwetu tulijifundisha, nyinyi Wanandi ndio mlifundisha sisi. Kama iko makosa tulifanya wa Mau Mau kufukuza mzungu, makosa ni yenu. Nyinyi ndio mlituonesha. Si nyinyi ndio mlituonesha? We are joined by common history of bravery, courage, and saying no to oppression. Because it's important as a people. So urafiki yetu na watu ya Nandi ni ya kuishi, na tutakaa pamoja kama marafiki way beyond politics. Because politics come and go. Things keep on changing. The more things look different, the more they look the same. So hii siasa tunayangaliaga every morning tukiamuka jioni, na shida ikibadilika, rafiki wa jana anakuwa adui ya kesho, adui ya leo anakuwa rafiki wa kesho. So hii maneno ya siasa msiweke maanani sana. Wacha sisi tupendane na tukue watu ya ukweli, na tujue whatever you do, hata ukifanya kisiri, hata ukijificha, hata ukipanga nini, Mungu yule yako mbinguni anakuangalia, anaona. You may cheat other people here, lakini yuko Mungu anaangalia, anaona. Let us be fair and just to our fellow human beings. Wale DL umetutendea mema, ulitusaidia, tukutendee mema. Huyu DL wakati tulikuwa na matatizo sana, wakati ya kutafuta kiti cha urais, mimi nilipokuwa named kama running mate, alinisaidia kunikodishia ndege, kunipatia mafuta, alinisaidia huyu. And I can never disown him, niseme simujui. Kwa sababu katika pahali nimeketi, pahali nimefika, alichangia. And that is on record. Na itakaa namna hiyo kwa zile siku zote Mungu atatuweka uhai. And that is the truth. Let us be truthful. Let us be true to friendship. Let us stand with those who have stood with us. Hivi ndivyo Mungu hupenda, na inatakana ikuwe namna hiyo. Na sisi tunakuanga namna hiyo. So sisi tuko pale. Governor, we have many challenges. Rais ako pale anangangana, and he's working very hard kujaribu kupanga hii uchumi, kubalansi hesabu na nini. Mimi niko pale namsaidia. Na ndio vile Gogo amesema, wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya.
tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi huko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations come out here, Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali, lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani, na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua. It's unnecessary. Wacha tunyenyekee. Hii serikali tulipata kwa maombi na tulikuwa na shida mingi sana. Na wana wengine wanasahau, wanaanza kifua kufungua, kutembea na kifua na kuongea vile wanataka, na kusahau ni Mungu alituokoa, alitusaidia. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee watu ya Kenya. Hata kama umekula umeshiba, hapana tapikia wale bado kula chochote, watapata nafasi yao, hata hawa kule siko namna hiyo. Kama umekula umeshiba, funika tumbo, pana tapikia wale bado kula chochote. Wacha kila mtu atapata nafasi yake. Let us be humble, let us exercise humility in leadership, because sisi President William Ruto anaye and our government are product of prayer. We had many challenges, we had many difficulties. Mungu akatuonekania, akatuonea huruma, Wakenya wakatuonea huruma. Tusisahau pahali Mungu alitutoa. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee Wakenya, tufanyie Wakenya mema na tuwatendee haki. Na tukifanya namna hiyo itakuwa vizuri. Vile Keith Oruro amesema, huyu PS Belio is a great son of Nandi, anafanya kazi nzuri sana kama PS wa education. I work closely with him and he's a very committed public servant. It is true, nilipoenda pale in Russia watoto walikufa, alinipigia simu asubuhi nilikuwa Mombasa, nikaenda pale nikamkuta hapo, aliketi hapo, alilala hapo. PS, well done. Na vile rais ameagiza nyinyi kama wizara, please carry out inspection on safety ya hizi madometries iko kwa mashule, tusiweke watoto wetu kwa hatari. Again, kwa hii Nandi, we also work very well and very closely with your other son, Felix Koske, the head of the public service, who is also doing a good job. Na anafanya kazi vizuri. Na tunaendelea. PS Tum pia is a son of this great county. Ako pale kwa sports, anafanya kazi vizuri. Na tunaendelea kusaidiana. Na hii mambo yetu itakuwa mzuri kama Kenya. Tutaendelea kumsaidia rais, tutaendelea kumuunga mkono. Tunamuombea Mungu ampatie ujasiri, ampatie hekima, aweze kurudisha uchumi wetu kwa laini, ndio kila mtu apate haki yake na atosheke. And all those things will work. Na juu ya hayo tukue watu ya kuamini Mwenyezi Mungu. Na tukifanya hivyo mambo yetu itakuwa sawa. PS, Governor Sang, we have a challenge. Mambo ya pesa yenu, mimi najua for almost 3 months bado tuko na matatizo pale ya ile sheria, na tunataka budi bunge ireje au waheshimiwa wetu, tafadhali mtu saidie kwa hiyo sheria, ndio tuweze ku release 50% ya pesa kwa hao magavana wasiumie sana. Lakini naye sheria ni msumeno, inakata pati yote mbili. Inasema hata kama hakuna pesa kwa county, bila sheria kupitishwa na bunge, ukitoa hata shilingi 10 utaenda jela. Sasa sisi hatutaki kwenda jela, governor anataka pesa. So it's a difficult situation. I've just talked to PS Kipto and I think bunge is just about to reopen. We'll ask our leadership in parliament to fast track so that that law ipitishwe, so that we can release the funds that you require as counties, ndio muweze kuendelea. Mambo ya majani chai, it is true we had a challenge na majani chai kutoka pande hii ya Nandi, ya Kericho, ya Bomet, ya Mira, Kakamega. Because one, tulipotoa ile mbolea ya bei chini,
mulipata mavuno zaidi na mvua ikakuwa nzuri. So production iko juu. But again, governor, there is a problem of quality. Sasa pale Mombasa ikawekwa sheria ya reserve price. Ile reserve price iliwekwa iko juu, again is the quality of the tea from this area. So ile chai yote ya Eastern imenunuliwa because the quality was okay. Again is the reserve price. So ile reserve price iliwekwa kwa Western region. When you put the quality there, ikakuwa na matatizo. So mimi nimekuwa hapo wiki iliyopita, tulikuwa na waziri wetu mpya, Dr. Karanja na PS Engineer Rono, na tumetatua na majani chai imeanza kusonga. Tumetoa hiyo reserve price for now so that hiyo majani chai isonge. Saa hii they are working out on bonus ambayo itakuwa declared within a short time. Ile tunaomba tu our leaders, musiweke siasa kwa hii chai, mutaharibu. Hii chai ni wakulima. Hii mambo ya chai ni ngumu. It is the farmers who can understand what goes on. But we need to work on quality. We need to reduce hawking. Kuna watu wengi sana katika area hii wanaiba majani chai, wanaenda kuhusia mafactory. Na hiyo chai inaenda ina contaminate ile iko gridi nzuri, inatuletea matatizo. But I want to give you an assurance that tumeenda pale Mombasa, sasa inaanza kusonga. We have worked on the reserve price, inaanza kusonga. Lakini mimi nauliza wakulima, let us work on quality of our tea. Hata tukiendelea kutafuta better prices, tujaribu to improve on the quality of tea. Serikali inasaidiana na county governments and factories. Tujaribu sana kutoka ile production line ya CTC tuende ya orthodox tea, kwa sababu bei yake iko juu kiasi mzuri. So all these things tunaendelea naye na tukienda pale mbele wakulima watapata nafuu. I've had your challenges on the roads. I've had your challenges on everything. Sasa mnahubiria askofu, I know. Tunajua. President is on it. A lot is going on. Hata kama hatusemi sana, unajua saa ingine nafika kiwango muna retreat kwa ofisi kujaribu kupanga kazi. President is trying as much as possible to balance these things so that all these projects ambaye zilikuwa zimeanza tusitafutie pesa siweze kuendelea. Kwa hivyo naomba watu wetu mkuwe na subra na hii maneno yote itakuwa sawa. Wiki ijayo nitarudi hapa Lesos Technical Institute kwa mambo ya graduation. Unataka nikuje? Njua watu ya Nandi mulinipigia kura mkipigia rais. Sasa mimi niko na deni yenu ya kumfanyia kazi. So nikija hapa mimi niko kazini, kwa sababu watu wakikupigia kura wakikupenda lazima pia uwafanyie nini? Kazi. Hata hiyo nilikuja hapa kujenga makanisa, si mimi narudisha mkono pia? Kwani utapewa kura tu utoke uende? Sasa lazima nikikakaa narudi hapa Nandi. Mungetaka nikurudi hapa Nandi? Yeah, I will come hapo next Friday ndio tusaidiane na watoto wetu na mambo zingine. Tutaendelea pamoja na tutaendelea kuja hapa Nandi. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawatii na tutakuwa pamoja tukiendelea mbele. Sasa ningetaka nipate hii risala ya rais wetu amenituma, hangeweza kufika, kazi imemlemea, iko mingi. Anajaribu kupanga panga hapa na tumuombe Mungu aendelee kumsaidia, apate hekima, apate ujaziri, ndio hii kazi ya Kenya yetu isimame vizuri. Na tulikubali wale walikuja tusaidiane. Let everybody come. Hii kazi ni mingi. Hii Kenya ni yetu. We are okay. Let everybody come. Achangie pahali ataweza. Kila mtu alete ujuzi wake. Wale wamekuja kutoka ODM wakuje, walete akili zao, tuongeze na ile yetu, tutafute average, Kenya isonge mbele. Si ndio? Hakuna shida. Sababu sasa pahali Kenya imefika, inataka kila mtu achangie. So that nobody is blaming the other. You know? Najua wengine walikuwa nafikiria ati mimi naweza pinga. Mimi nipinge nini? Mimi nasema hii Kenya ni yetu na tunataka ifaulu. President kwa maarifa yake, kwa ujuzi wake na uongozi wake akaona wacha tulete hawa, tusaidiane na hawa. Nikamwambia rais wakuje. Tuketi, tupange. Badi yako pale, National Treasury, tusaidiane. Upio wandai yako pale, mambo ya stima, tusaidiane.
Joho hako pale mambo ya blue economy, tusaidiane. Oparanya akuje mambo ya kahawa, mambo ya hustle fund, tusaidiane. Kila mtu achangie, so that we all succeed together. And if there is a blame, we also share it. Sitakuwa namna hiyo? Eh, so tusaidiane. So wakuje, hata wale wako inje bado kuja, they are welcome. Wakuje, tufanye pamoja. Eh? Ila tulisema tu mtu asiketi pahali mwingine ameke? Si hiyo tu. So unajua hata kwa nyumba ukiingia, uwezi kalia ile kiti imekaliwa. Unatafuta ile, na ukikuta sote zimekaliwa, si unasimama? Inakuona mna hiyo. Bora hakuna mtu anaketi pahali mwingine ameketi, there is no problem. Ama wewe Sudi, wewe ukisikia utaamuka yako mwingine aketi, unaamuka anaketi. Lakini mimi siamuki, mimi nimeketi. Ama mnataka niamuke? Basi mmesema niketi. Kila mtu tufanye, there is no problem. Provided kila mtu alete suluhisho, alete maarifa, tusaidiane, Kenya yetu iende mbele. Condolence message from His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya Defense Forces, to the family and friends of the late Helena Bett. We are saddened by the loss of Helena Bett. She was a steadfast and God-fearing woman who offered guidance to the community. Gogo Helena was kind, inspiring, and an outstanding role model to many. A celebrated farmer and a champion of unity, Gogo had many thoughts that transformed lives. She will best be remembered for the high regard that she placed on education and women empowerment. We celebrate the life that she led and the lasting memories that she leaves with us. Our thoughts are with the family, relatives, and friends. May we be comforted by the word of the Lord in the book of John, chapter 16, verse 22. And I quote, "So you have sorrow now, but I'll see you again. Then you will rejoice, and no one can rob you of that joy." Close quote. Rest in peace, Gogo Helena. Signed, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Asanteni sana. Mutasalimiana mkifika nyumbani? Sisi mutatukubalia, tukimaliza labda tuombe ruhusa tukimbie iko mikutano, tukangangana na hii mambo ya uchumi. Hii uchumi tutangangana nayo mpaka ingie laini. Na driver hako pale kwa steering, William Ruto anaendesha, makanga yake iko hapa Rigathi Gachagua tunasukuma. Sindio? So that hii Kenya yetu ikae mzuri. Na itakaa mzuri. Hii Kenya itakuja kupendeza. There may be challenges here and there in the beginning, lakini hapo mbele Kenya yetu itakaa mzuri na kila mtu atakuja kufurahia kuwa Kenya yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.